Mwaka 1992, meli ya mizigo iliyobeba vitu vya kucheza vya kuoga ilinaswa katika dhoruba. Kontena zilisombwa baharini na mawimbi hayo yakasomba bata 28,000 na vifaa vingine vya kuchezea katika kaskazini mwa Pasifiki. Lakini havikushikamana. Kinyume chake kabisa, bata vilioshwa kote ulimwenguni, na watafiti wametumia njia zao kupanga uelewa mzuri zaidi wa mikondo ya bahari. Mikondo ya bahari inaendeshwa na anuwai ya vyanzo, upepo, mawimbi, mabadiliko ya uzito wa maji na mzunguko wa dunia. Topografia ya sakafu ya bahari na ufuo hurekebisha mienendo hiyo na kusababisha mikondo kuongeza kasi, kupunguza kasi au kubadilisha mwelekeo. Mikondo ya bahari iko katika makundi mawili makuu: mikondo ya uso na mikondo ya bahari ya kina kirefu. Mikondo ya juu ya maji hudhibiti mwendo wa 10% ya juu ya maji ya bahari, huku mikondo ya kina kirefu ikikusanya 90%. Ingawa zina vyanzo tofauti, mikondo ya juu ya bahari na kina kirefu huathiri kila mmoja katika dansi tata inayofanya bahari yote kusonga. Karibu na ufuo, mikondo ya uso inaendeshwa na upepo na mawimbi ambayo huvuta maji na kurudi, huku kiwango cha maji kikishuka na kupanda. Wakati huo huo, katika bahari ya wazi, upepo ndio nguvu kuu nyuma ya mikondo ya uso. Upepo unapovuma juu ya bahari huburuta tabaka za juu za maji pamoja nayo. Maji hayo yanayosonga huvuta tabaka zilizo chini na zile huvuta zile zilizo chini yao. Kwa kweli, maji yenye kina cha mita 400 bado huathiriwa na upepo kwenye uso wa bahari. Ukitazama kwa mbali mwelekeo wa mikondo wa uso wa dunia, utaona inaunda vitanzi vikubwa vinavyoitwa gyres ambavyo husafiri kufuata mwenendo wa saa wa kaskazini na kinyume cha mwendo wa saa katika ulimwengu wa kusini. Ni jinsi mzunguko wa dunia unavyoathiri mifumo ya upepo ambayo hutoa mikondo hii. Ikiwa dunia haikuzunguka, hewa na maji yangesonga tu na kurudi kati ya shinikizo la chini kwenye ikweta na shinikizo la juu kwenye ncha. Dunia inapozunguka, hewa inayosonga kutoka ikweta hadi ncha ya kaskazini inageuzwa kuelekea mashariki na hewa inayorudi chini inageuzwa kuelekea magharibi. Picha ya kioo hutokea katika ulimwengu wa kusini ili mikondo mikuu ya upepo itengeneze mifumo inayofanana na kitanzi kuzunguka mabonde ya bahari. Hii inaitwa athari ya Coriolis. Upepo husukuma bahari chini yao ndani ya jaya zinazozunguka, na kwa sababu maji hushikilia joto kwa ufanisi kuliko hewa, mikondo hii husaidia kusambaza tena hali ya joto ulimwenguni. Tofauti na mikondo ya juu, mikondo ya kina kirefu ya bahari inaendeshwa na mabadiliko ya uzito wa maji. Maji yanaposonga kuelekea ncha ya kaskazini huendelea kuwa baridi zaidi. Pia ina mkusanyiko wa juu wa chumvi, kwa sababu fueli za barafu zinazoundwa huundwa na maji huku zikiacha chumvi. Maji haya baridi yenye chumvi ni zito zaidi, kwa hivyo huzama, na maji ya juu ya joto huchukua nafasi yake, kuweka mkondo wa wima unaoitwa mzunguko wa thermohaline. Mzunguko wa thermohaline wa kina kirefu na mikondo ya juu inayoendeshwa na upepo huchanganyika na kuunda kitanzi kiitwacho Global Conveyor Belt. Maji yanaposogea kutoka kina kirefu kuja juu, hubeba virutubishi vinavyorutubisha vijidudu vinavyounda msingi wa minyororo mingi ya chakula cha baharini. Ukanda wa kimataifa usafirisho ndio mkondo mrefu zaidi ulimwenguni. Unazunguka kote ulimwenguni, lakini inasonga tu sentimita chache kwa sekunde. Inaweza kuchukua tone la maji miaka 1000 kufanya safari kamili. Kupanda kwa joto ya bahari hufanya ukanda wa usafirisho kuonekana kupunguza kasi. Hilo linasababisha uharibifu na mifumo ya hali ya hewa katika pande zote mbili za Atlantiki, na hakuna anayejua kitakachotokea ikiendelea kupunguza kasi au kusimama. Njia pekee tutaweza kutabiri kwa usahihi na kujiandaa ipasavyo itakuwa kuendelea kusoma mikondo na nguvu kuu zinazoiunda. Je, uko tayari kuendelea kujifunza? Tazama video hizi ili kupima kile unachofikiri unajua, au jifunze zaidi kuhusu usichokijua. Jisajili na uwe na hamu.